Hey, bwana, si mpike bwana niko njaa. Enda kula mama yako. Bwana nikule mama yangu kidugani, kwani nyinyi mnakulanga nini? Sahi, kila mtu anakula ujeuri. Sio ujeuri ndio nataka nikule, ndio maana nime time nikuja pa lunch time. At least mpike tukule pamoja. Enda ambia baba yako. Jesus. Niambie baba yangu aje bwana. Kwani mnataka aje? Kama unaishi njaa, chukua barabara. Bwana kwani mnanifukuza? In fact sitatoka hapa kabla mpike. Ukishindwa kuenda, enda sogoe iba kuku kula. Hey! Ee bwana sasa hizo ndio gani bana? Afadhali ubaki virago uende. Bwana hamna hata huruma. Mwezi ona mimi ni mgeni nimewatembelea hata mfanye kitu. Tuko kuandikia barua. Atuko kutumia SMS. Kwa lazima ni watumie barua ama niwaandikie SMS ndipo nikuje niwatembelee. Hey, uliza mama yako. Bwana itabidi umefunga hiyo mdomo yako to solve hii issue bwana. Funga mama yako. Acha kujifanya hapo na wewe pia uko njaa. Sasa hii nikirarua hiyo tumbo yako naweza pata nini? Tumbo ya mtu iko na mate tu na makojo. Sasa mbona wengine waongei? Wakisikia njaa watajitokeza. Sawa tu. But sasa mimi mnanisaidia aje bwana? Kula kwa mama yako. Si kwa najua nyinyi ni wachoyo design kama hii bana. Enda mie nyanya yako. Ongea tu vibaya lakini siku moja utakuja kwa nyumba yangu hautakula kitu. In fact hautaingia. We, siweka hata maji ya nini bwana tukunywe. No, I can't. Kuenda huko ndio maana umekonda. Ni ngobe ya wafiti.